casa. Se mató su hija. Se mató su hija. Ok. Ok. Ah, papa zachiti kamanyere. Na muno zomi prepare. Na kuona agizu kuna ji prepare. Unajenda kuenda wapi? Tupa papa pana. Tupa ji prepare jua mariage nani ya Fred Buju. Bonjour papa zachiti kamanyere. Bonjour madame. Apa uko wapi? Tupa papa kampala. Tupa kampala. Apa précisément pour guest house spécial à l'honneur du gouverneur de l'animation, donc guest house spécial, donc apa ni chambre d'hôtel, ni chambre d'hôtel angu, ni watari chana, donc yoyinda mabele do. Vraiment, ikoyinda wapi awa na Kampala na hôtel ni itayinda wapi? Taenda hotel Skies Hotel. Donc le hotel yaka bambi sana ndani ya Kampala njoo itaenda vraiment leo itakuwa vuta ni kuvuta 3000 kamia ile animation vraiment bata consommer animation nyi mabado kusoma ndani ya Kampala na système ya bisuera takate. Eh papa za cheti kama nyere. Technique ya huko na munakani. Koma unatoka Bunia unajiretrouver leo Kampala eh ni kupitia nini? Parce que si atufahamu. Bon, écoute, nema Mwenyezi Mungu. Iko nema Mwenyezi Mungu. Unaona tulifanya makazi yote hatukufika na Kampala. Mais tulifika Kampala leo juu ya animation inatia banalipia mi avion, banalipia et tout ça banalipia mi transport, leo juu ya animation. Nitaka sema ye leo yule animation banalipia mi transport, banalipia mi vitu yote, ata veste nyingi na vaa la pale tu marenjo mwenye ndio mi viatu ila pale viatu England. Sana neti ba sapologi wa sala. Donc il est le going na danse donc na Skies Hotel. Pesa na bor na ngaya ya bisu ya takate wa neza finati yango. Et sana kati ya saka. Oui, sana na kati ya saka mais donc il est ma sore za going na ndenge mo kwa saka na te hein. Donc vraiment il faut battre Kampala, ba rêver. Battre ya Kampala ba shangaza seno. Abunya ya teso. Tio, mina furahi sana ile veste yako. Unapasha estime ke balipatia franga ngapi juu ya veste kwanje. Ile veste mie zilanda hata sema kweli. Parce que il passe maka bongo. Siku le niko na laka batu ku mariage ku Bunia pale kwa sema nitaenda Kampala. Batu walikuwa wanaanza niko sema bongo. Mais wakati baliona publication ke niko deja Kampala, c'est exagéré. Tokanisa ke zo sala polémique net bakino wa sala kamite. Alors il est veste il est pour $300 il est original Turkey $300 na il fiato iko griffe ngufu sana iko combien iko $100 cash donc $400 marié na leta na pare transport en kutoka Bunia paka pa Kampala aller retour tena taleta motivation yangu ya prestation unaona mimi napita ta professeur ordinaire à université. Sasa papa za shee, kupitia ile kazi yako huko unaweza ufanye nayo ile makuta yako unapata yote kupitia ile kazi unaweza ufanye naye nini? Ah, nitanunua tu bitu ya kazi, nitanunua ba instrument, parce que kwetu Bunia terenga li vierge, nitanunua ba instrument, nitaongeza tena materiale ya kazi comme ça kama watu wananiita tena turu nyuma, bapate kalite ya kazi ya mzuri sana, atuka enjoy ile. Ah, hapo unatumika na DJ kani parce que Bunia na kuonaka na DJ Kevin Bagota. Mm. Bon leo sio kama utatumika na nani? Bon hapa nitatumika na DJ to Kampala, iko tu mtoto wetu wa Kongo, bana muita DJ Emma, yeye ndio mwenye atatumika na mie nisha mkoche. Ah, bien sûr anatumika ka hapa, mais sasa mimi namuingisa nini? Ideologia, deontologia kazi yangu. Donc yeye atatumika selo deontologie yangu, donc espérons que kazi itakuwa mzuri sana. Hapa kwenye unapatikana, unapasha patia wa partenaire yako adresi yako pia, ulipatikana kwa nani ama uko hotel gani ndani ya Kampala? Voilà, hapa niko kwa Kampala précisément ku Kibuko. Kabusu Kabusu Market ndio kwenye pembeni ya Olina.
guest house ya papa Manu le boss. Maana hii chambre ni chambre ya wageni ama hii chambre inakuwa tu special wao walikutarishia wewe. Guest house. Enye mugeni anafika mnalue ya apartement ba mari banalipa ile chambre. Donc il y a pas de douche yangu, ba toilette, vitu yote ni nzuri sana. Ambo. Tunafurahi sana mapokezi ile. Na mimi nataka ukonvaincre batu ya Kampala uoneshe kama balikuita na hawakujidanganya. Merci beaucoup bata sentir du drapeau congolais chez mama déjà hapa drapeau congolais chez mama donc pouvoir ya bakoko ya Congo yote ndani ya ile drapeau malgré gongo mina acha juu singetembea na gongo tu kwa kati ya sécurité bon. Leo mimi natumizia tu drapeau gongo ile pouvoir ya Congo mina acha ya Congo. Ninashukuru wa partenaire, ninashukuru wa MySpace Davis, ninashukuru Jonathan Buju, Fred Buju, donc famille mzima kiirikuwa tu kama nashukuru sana. Grâce yenu mimi nafika leo Kampala ku cadre ya kazi. Mimi nafika ku Kampala juu ya promenade. Mimi leo nafika ku cadre ya kazi. Ninashukuru vile Jonathan Buju parce que anasema kuko mtu mwa kwa Itazini kule, anasema na furaha yake kisi mnafanyika naka. Comportement mtu inamungiaka sana alors atanitumia quelque chose. Sijui kama tatuma namuna gani me nijatandre na kitu ma paske ya Jonathan Buju eratakate kama bo Jonathan Buju asa sema takupatia lara otana atakupatia kama Jonathan Buju asa takufanizia quelque chose atakufanizia alors merci sana ba partenere yote cha Mungu babariki mina enda sasa kukazi mina enda kusali ya hotel Skies sa inakuwa sangapi hapa Kampala bo niku na era ya mabuni iku kenzera nomba nindi usali. Accent sana.